mume wangu, ulisema wifi amekwenda sokoni, mbona hadi saizi hajarudi? Nafaku labda kuna mambo yake anafuatilia huko, nadhani atakuja. Ndio nilimwambia aende akapate mboga. Aya, achana naye, ila kuna mgeni getini kule. Nani? Kuna mgeni getini. Atakuwa na shida tu. Shoga yangu, sikujua kama nitakukuta. Ule mpango wote shoga yangu umefeli. Rafiki yangu leo amezidi uzembe. Mimi nilijua kila kitu shamaliza, kibaki tu kulabata. Hivi shoga yangu, hauna mganga mwingine? Maana yule masharti yake magumu, nimeashindwa. Masharti gani magumu? Umeshindwa kumwekea dawa kwenye chai ukampa akanywa, na wakati naishi wawili tu. Acha uzembe shoga yangu. Wewe acha tu shoga yangu. Maana alitokea mgeni ghafla, na ile chai nilimtendea mume wangu, lakini mume wangu alimpa mgeni. Ehe, wewe kawaje? Nikaimwaga ile chai shoga yangu. Kwa madai ya mganga alivyosema, ile chai ya kwanza ndio dawa shoga yangu, ndio nikaamua niimwage. He, na ile ulinzi nao ulishindwa? Wewe acha tu shoga yangu, yote sababu ya huyo mgeni. Basi tumuue shoga yangu kama anaingia kwenye anga zetu. Kumuua hapana, bora unipeleke kwa mganga mwingine. Haya sawa, kesho nipitie hapa nyumbani asubuhi nikupeleke kwa mganga mwingine. Sasa wewe unisumbue tena. Sawa shoga yangu, basi mimi niende nyumbani. Kesho asubuhi nitawahi nyumbani kwako shoga yangu. Mume wangu, mi nasikia njaa. Dada yako mpaka sasa hivi hajarudi. Najua nasikia njaa na ameenda gengeni mpaka sasa hivi hajarudi, lakini yule ni mtu mzima. Kama angekuwa amepotea, angezima simu kwa mtu. Mimi namba zetu anazo, angekuja tu. Si huyu hapa amekuja? Dada, mbona kwa mikono mitupu? Wewe si ulisema unaenda kuchukua mboga? Unamwelewa? Wifi, wewe si unaulizwa na kakaako, mbona hujibu? Nimekutana na vibaka kule, wamenikaba. Wamechukua zile hela zote. Wifi, sema kweli, kama amekukaba au umepoteza pesa? Mke wangu, punguza hasira. Ameshakwambia kwamba huyu kakabwa. Hata kama unasikia njaa itakusaidia nini? Kikubwa amerudi salama. Punguza. Dada. Ndoka ya. Aya,
nifanyeni mchakato mimi nile. Dada. Chana nayo. Haya ni masuala duniani. Na hii ndio da. Sio unaelewa? Sawa. Unaweza kwenda ndani. Tatizo lenu mganga, nimemleta shoga yangu ana shida. Mwambie ongea shida yake. Naomba mume wangu anisikilize kila ninachokiongea. Unataka umweke ndemwa mumeo awezeze tatahira vurugu. Wanadamu wa kike nyinyi. Nitakusaidia. Unataka ufanye zuzu. Shika dawa. Hapana, sio wewe. Shika wewe. Nenda kaweke kwenye maji yake ya kunywa. Mpe anywe na umnyeshe kwa mikono yako. Umenielewa? Sawa mganga. Naweza kuondoka. Shoga yangu, siwezi kushika hivi mpaka nyumbani. Hebu naomba niweke kwenye mkoba wako humo. Ah, shoga yangu. Nipishe kupisha rafiki yangu ndio ashamba. Siulisi rafiki yangu. Oa sikia mboe roa eh. Sasa tupagalie uchai babu. Yo mshamba. Sote uchacheo bwana. Nye vipi ni? Matokeo ya kiamalizi kibao rafiki yangu. Nye mang'ombe ni nini?